wana Kenya sote tunafurahia maendeleo tunayoyaona. Kuzinduliwa kwa vituo vya Huduma Center kuliashiria mwamko mpya nchini Kenya. Utoaji wa huduma za serikali kwa umma ukachukua mkondo tofauti kabisa. Mpango huu umekuwa mojawapo ya miradi iliyofanikiwa tangu kuzinduliwa kwake na Rais Uhuru Kenyatta takriban miaka 8 iliyopita. Tunataka kulete mwisho ya hii maneno ya mwananchi anaambiwa toka hapa enda ofisi ile, kwenda pale, kwenda huko. Unaingia pahali moja na unahudumiwa kama Mkenya bila ya kuzungushwa na unahudumiwa na heshima. Ukweli ni kwamba huduma hizi zimekumbatiwa na Wakenya wote. Service za Huduma Center hapa siko sawa kabisa. Juu hata siyakaa kwa laini na wako faster kabisa. Mtandao wa e-citizen kwa mfano umesaidia juhudi za serikali za kupambana na ufisadi. Revenue ya serikali imeongezeka na karibu bilioni 21. Hiyo ni kitu tumefuatilia. Na hiyo hongo, mambo ya hongo hapa Huduma Center hautapata. Mtandao huu umeboresha upatikanaji wa stakabadhi muhimu za kitaifa. Ukiapply birth certificate leo unaipata leo kama ukikuja. Lakini sisi ukiapply kwa e-citizen account, we are just doing automatic. Tunafanya automatic na tunaandikia client akuja achukue. Isitoshe, leseni ya kisasa ya uendeshaji magari na stakabadhi za kibiashara zinatolewa kupitia mtandao huu. Sasa hiyo tumereduce huduma one day. Ukikuja asubuhi, jioni ukuje uchukue. Na si hayo tu, vituo hivi vimejumuisha huduma nyinginezo muhimu za kipekee kwa Wakenya. Nashukuru kwa Huduma Center kututengea room kama hii ya kunyonyesha watoto. Wengi wanakuja kupata huduma hapa ndani kwa good conduct ID. Wakimaliziwa, wakiona visiti hapa wanageuka kwa hii kona wanakuja. Aidha, serikali imezindua aina mpya ya utoaji huduma za serikali kupitia simu popote nchini Kenya. Inasaidia sana kwa sababu unajua the specific time yenye utakuwa unahudumiwa. Wakenya wanasadiki kuwa kuzinduliwa kwa vituo hivi lilikuwa wazo ambalo wakati wake ulikuwa umewadia. Huduma Center inatusaidia sana kwa sababu watu wako pale ni watu competent. Kwa hapa Huduma Center hapa sahi nimeonyeshwa kila kitu na nimeshukuru. Siwezi kutafuta tiketi ya kwenda mpaka huko. Kwa hiyo Huduma Center tunashukuru, nafanya kazi nzuri. Tusitazame nyuma tulipotoka. Hongera serikali.